Hujambo mfuatiliaji wa Shehena Media, jina langu ni Halima Msumi. Katika joto la majira ya kiangazi lililofunika Beiruti kwa ukungu wa siasa na historia, spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri alisimama mbele ya waandishi wa habari na wawakilishi wa vyombo vya habari vya Kiislamu, uso wake ukiwa umebeba uzito wa miaka 47 ya kumbukumbu ya kutoweka kwa Imamu Musa al-Sadri, mwanazuoni, kiongozi na roho ya mapambano ya kijamii ambayo bado anainua mioyo ya Waislamu wa Lebanon. Katika hotuba iliyojaa msisitizo wa kishujaa na maumivu ya taifa lililochoshwa na vita, Berri alitangaza kwa sauti isiyoyumba kuwa upinzani wa Hezbollah umeheshimu kwa ukamilifu makubaliano ya usitishaji vita, lakini Israel haijawahi kufanya hivyo hata mara moja. Akiwa katika makazi yake Ain al-Tineh, Berri aliuliza kwa kejeli yenye maumivu, ni lini, wapi na vipi Israel imewahi kuheshimu hata kifungu kimoja cha makubaliano ya kusitisha mapigano, ambapo kauli hiyo ilisikika kama kengele ya haki kwa wale wote waliokaa kimya mbele ya mashambulizi yanayoendelea kusini mwa Lebanon. Akitaja uwepo wa jeshi la Lebanon kusini mwa mto Litani, Berri alisisitiza kuwa zaidi ya wanajeshi na maafisa 9,000 wamejitolea kulinda mipaka taifa, kwani wakati wowote tuko tayari kusimama bega kwa bega hadi kwenye mpaka unaotambuliwa kimataifa. Spika huyo alitoa wito wa kufufua mfumo wa ufuatiliaji wa usitishaji vita kwa kushirikisha wataalamu wa kiraia na kijeshi kama ilivyofanyika wakati wa kuchora Blue Line na mipaka ya baharini. Akizungumzia mazungumzo ya hivi karibuni na mjumbe wa Marekani Morgan Ortagus, Berri alifichua kuwa mada kuu zilikuwa tuhuma za Israel kuhusu silaha kutoka Syria na mchakato wa mazungumzo, lakini kwa maneno yake mwenyewe, madai yote mawili ni uongo. Marekani inayodhibiti anga zetu kwa satellite na teknolojia za upelelezi inajua ukweli huu. Katika kauli iliyozua tafakuri nzito, Berri aliwakemea wale aliowaita sauti za ndani zinazokataa hata kulitaja neno upinzani katika siasa au vyombo vya habari, na hapa namnukuu, ni taifa gani duniani linalofuta ukurasa mtukufu zaidi wa historia yake? Aliuliza kwa uchungu. Kuhusu uchaguzi na sheria ya uchaguzi, Berri alisema wazi kuwa bunge na vyama vinapaswa kutafuta suluhisho la pamoja, lakini swali ni kweli wanataka suluhisho? Alihoji, huku alionya kuwa ikiwa uchaguzi hautafanyika kwa wakati, mgongano wa kisiasa hautaepukika. Akanukuu maneno ya marehemu mwanasheria Abdallah Lahoud aliyewahi kusema kikundi pekee kisichokuwa na faida yoyote kwa amani na Israeli ni Wamaroni sembuse Lebanon yote. Vita muhimu zaidi leo si ya silaha, bali ni vita kusalia ardhini mwetu, vita ustahimilivu licha ya mauaji na uharibifu wa kila siku unaofanywa na jeshi la uvamizi la Israel. Katika ukumbi ule wa Ain al-Tineh, maneno yake yalirindima kama sauti ya kengele ya uhai, kwamba licha ya giza, Lebanon bado imesimama ikilinda hadhi yake, ardhi yake na historia ya watu waliokataa kupotea kama kivuli cha Imamu Musa al-Sadri, bali kuendelea kama nuru ya mapambano.